Na wadau katika kaunti ya Busia wanataka talanta za wanaoishi na ulemavu wa kusikia huku wakiteta kuwa watoto hao wanatelekezwa na hawapati ufadhili wa kuwawezesha kukuza talanta zao. General Tisha anaarifu zaidi. Elimu ambayo ni nguzo muhimu kwa watoto hao wanaoishi na changamoto za ulemavu. Ipo haja ya kuwapa motisha kwa kukuza. Hawa watoto wana talents. Hata tunapotembea kwa madarasa tukijaribu kucheza na wao, wao hucheza. Na wao wanapenda sana pia kuungana na wale wengine wa shule zingine. Kwa hivyo tungeomba tu kama tunaweza husishwa pia vizuri sana, tunaweza songa mbele. Wote ambao wanaweza kujitokezea watusaidie, waje watusaidie ili tuweze kunawirisha hii idara ya talent kwa watoto ambao ni walemavu. Kwa hivyo tunaomba wahisani kama wanaweza tusaidia kujenga vio vingine ili tuweze kukagua walimu waende kando, watoto wa kiume waende kando na hata wa kike pia waende vio kando. Tunahitaji mtusaidie. Tunahitaji wahisani mbalimbali watusaidie. Wasije wakaangalia ulemavu wa watoto bali waangalie huyu mtoto kama mtoto wa kawaida pia aweze kukuzwa hizo talanta zake, awe mtu wa manufaa katika taifa letu lote kwa jumla. Hatuna dormitory ya wavulana wanashare. Na nimeweka katikati ukuta ili izuie upande huu kuvuka upande mwingine. Kwa shule yetu hii jumba moja tunatumia kwa madarasa mawili. Unapata kwamba mwalimu wa KSL sign language anafundisha darasa la saba na mwalimu wa hesabu anafundisha darasa la nne ambapo inaleta changamoto.